Sijui umepatwa na nini mpenzi wangu, yaani siku hizi umebadilika sana. Sio kwamba nimebadilika mpenzi, ila tatizo ni kwamba tangu nipoteze kazi yangu, mambo yamekuwa magumu sana upande wangu. Najua kuwa ulipoteza kazi yako, lakini tayari umeshapata kazi mpya. Nilikuwa natarajia mpaka sasa mambo yangekuwa yamesharudi kuwa kama zamani. Uko sahihi mpenzi, lakini tatizo ni kwamba hii kazi yangu mpya haina mshahara mzuri kama kazi yangu ya mwanzo. Kila siku unaniambia kuwa kazi yako ya sasa haina mshahara mzuri, lakini mpaka sasa sijui unafanya kazi gani. Nashindwa kukuambia kazi ninayoifanya kwa sasa, kwa sababu najua nikikwambia itakufanya ujisikie vibaya, ila naomba tu utambue kuwa ninakupenda sana na niko tayari kufanya chochote ili wewe uwe na furaha. Najua unajitahidi kuhakikisha kuwa ninafurahi, lakini ukweli ni kwamba sifurahi kabisa mapenzi yetu kwa sasa. Tafadhali mpenzi, naomba univumilie na kuahidi mambo yatakuwa sawa. Sawa, lakini natumai hujasahau kuwa birthday yangu imekaribia. Sijasahau mpenzi, na nimepanga kukufanyia jambo kubwa sana siku ya birthday yako. Sawa baby, lakini kwenye hilo jambo kubwa ulilopanga kunifanyia, naomba usisahau kuniletea iPhone 17 kama zawadi ya birthday yangu. Sawa mpenzi. Karibu Shem. Asante sana Shem. Habari za hapa? Salama. Asante sana mpenzi kwa kunirudisha nyumbani. Usijali mpenzi, natumai umeipenda zawadi niliyokununulia. Ndiyo baby, nimeipenda sana. Jamani, hivi mnajua sasa hivi ni saa 5 usiku? Baby, muda umeenda sana, inabidi uende nyumbani. Si unajua sitaki upate na matatizo? Uko sahihi mpenzi, lakini kwa nini kila mara ninapokuwa na wewe muda unakuwa hautoshi? Muda hautoshi kwa sababu tunapendana sana. Sawa mpenzi, basi ngoja mimi niende, tutaonana kesho. Sawa baby, ukifika nyumbani unipigie. Sawa. Kusema kweli Malaika na kuonea wivu sana. Jamani, sasa unanionea wivu kivipi? Wakati wewe una boyfriend anayekudekeza kama mtoto mchanga. Tafadhali naomba usimuongelee Sam hapa. Hebu niambie, leo mlienda wapi? Tulienda kutembelea hifadhi ya wanyama. Kweli? Ni kweli tulienda, yaani sio siri, leo nimeenjoy sana. Hongera sana shoga yangu. Yaani mimi Sam hajawahi hata kunipeleka kwenye vivutio vya bure. Lakini cha usiku, si unajua Sam amepoteza kazi yake. Nina uhakika akipata tena kazi nzuri atakupa kila unachohitaji. Tafadhali Malaika, naomba usimtetee huyo mjinga. Mbona wewe boyfriend wako hana kazi lakini anakupeleka kutembelea mbuga za wanyama? Hapana cha usiku, mimi na mpenzi wangu Alex tuna. Tafadhali Malaika, usinifanye mimi mjinga. Kama huna cha kuongea, nenda kakojoe ulale. Sawa, usiku mwema. Na kwako pia. Cha usiku, ina maana usikii simu yako inavyoita? Naisikia vizuri sana, ila sitaki tu kupokea. Kwa nini hautaki kupokea? Kwani huyu anayekupigia ni nani? Ni Sam. Sio vizuri hivyo cha usiku. Hebu pokea umsikilize mwenzako. Hello? Halo mpenzi, unaendeleaje? Mimi niko sawa, naomba tuongee kesho maana leo nimechoka sana. Sawa baby, nakupenda sana. Cha usiku, ina maana umpendi tena Sam? Hiyo nguvu ya kumpenda mwanaume asiye na pesa ninaitoa wapi? Lakini Sam anakupenda na kukujali sana, hivi haulioni hilo? Malaika, kwenye maisha ya sasa hakuna mapenzi bila pesa. Na huyo Sam unayemtetea hapa, hana tena uwezo wa kunipa furaha. Unasemaje? Sam hawezi kukupa furaha wakati anakupigia kila mara na isitoshe kila siku lazima aje kukuona. Lakini pia ni juzi tu amekununulia zawadi ingawa hali yake ya uchumi sio nzuri. Yaani kile kiwigi cha 300,000 alichonunulia ndio unataka kukiita zawadi? Kwa taarifa yako ninahitaji mwanaume ambaye anaweza kunipa chochote ninachohitaji. Cha usiku, hebu acha tamaa.
Kwa sasa Sam anashindwa kukupa unachohitaji kwa sababu hana kazi nzuri. Hivi ina maana umejisahau jinsi ambavyo Sam alivyokuwa anakugharamia kabla hajapoteza kazi yake? Yaani hata kodi yetu ya mwisho kwenye hii nyumba ni yeye alitulipia, tena bila hata kumuomba. Tafadhali cha usiku, naomba umvumilie mwenzio kwenye hiki kipindi kigumu anachopitia. Unataka nimvumilie hadi lini? Mvumilie hadi atakapopata kazi. Mimi naamini Sam atainuka tena hivi karibuni kwa sababu anapambana sana kutafuta kazi. Sikiliza nikwambie Malaika, birthday yangu imekaribia na ninatarajia Sam aninunulie iPhone 17 kama zawadi ya siku yangu ya kuzaliwa. Na kama atashindwa kuninunulia hiyo zawadi, huo ndio utakuwa mwisho wa mahusiano yangu na yeye. Cha usiku. Nini? Sio sawa kuharibu mahusiano yako na Sam kisa iPhone 17. Malaika, hayo ndio maamuzi yangu na sitaki ushauri kwenye hili. Halo. Hello Malaika, mambo? Poa tu, niambie. Nina surprise ya cha usiku. Vipi, utakuwa na muda unisaidie kufanikisha hii surprise? Usijali kuhusu hilo Shem, mimi nipo tayari hata sasa hivi. Ila tafadhali naomba uniambie ni surprise gani hiyo unataka kumfanyia? Usiwe na haraka Shem, wote wawili mtaiona hiyo surprise nikifika hapo. Sawa Shem. Hello baby, mambo? Poa, uko wapi? Nipo nyumbani. Vipi, tunaweza kutoka leo? Ndiyo mpenzi. Cha usiku, unaongea na nani? Haikuhusu. Baby, unaongea na nani? Ni rafiki yangu Malaika na yeye anataka kujua kila mtu ninayeongea naye kwenye simu. Kwa hiyo unataka kunipeleka wapi? Nataka kukupeleka Swahili Park. Basi poa, ngoja nijiandae. Sawa. Hivi Samu, una akili timamu kweli? Yaani unaniletea begi za nguo za mtumba siku ya birthday yangu? Lakini mpenzi, ungeangalia kwanza zawadi zote zilizopo kwenye hilo begi kabla ya kunilaumu. Sitaki kuangalia huo upuuzi wako, naomba utoke nyumbani kwangu. Lakini cha usiku. Lakini nini? Na kwa taarifa yako nimepata mwanaume anayenipenda na kunijali. Kwa hiyo usinipigie simu wala kunitumia meseji. Na pia usijue ukaleta tena hizo kwato zako hapa. Pole sana Sam. Kwa sasa naomba uende nyumbani ukapumzike. Mimi nitaongea na cha usiku na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Sasa umefanya nini cha usiku? Kumbuka Sam ni boyfriend wako na anastahili kuheshimiwa. Naomba tuheshimiane Malaika. Sam sio boyfriend wangu tena kwa sababu tayari nimeshapata boyfriend mwingine. Na usiku wa leo boyfriend wangu mpya ananitoa out. Cha usiku, hivi unajua Sam anakupenda sana? Nina uhakika vitu alivyokununulia amevipata kwa shida sana. Maana kwa sasa hana kazi ya maana inayomuingizia pesa. Malaika, kama unampenda Sam nenda ukamuombe akawe mpenzi wako. Maana mimi simuhitaji tena. Hiyo ni roho mbaya cha usiku. Utajua mwenyewe. Una shida gani cha usiku? Mbona umekuwa mnyonge sana? Kusema kweli, huu mwezi kwangu umekuwa wa mkosi sana. Kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mwezi huu Sam ameniletea nguo za mtumba kama zawadi yangu ya birthday. Na Steve ambaye nilikuwa nafikiria ni mwanaume wa maisha yangu, naye nimegundua kuwa na mke na watoto wawili. Yaani huwezi amini, mke wake amekuja kutufumania usiku huu na kutufanyia vurugu mbele za watu. Yaani hata sijui nina mkosi gani. Pole sana rafiki yangu. Ila kuna message Sam amenitumia leo na ameniomba nikupe uisome. Siwezi kusoma hiyo meseji, ila kama unaiona ni ya muhimu sana naomba unisomee. Sawa. Cha usiku, sikujua kama mwisho wa mapenzi yetu ungekuwa hivi. Ninaumia na nimevunjika moyo sana, lakini ni sawa tu. Nataka kukufahamisha kuwa nilikununulia ile iPhone 17 uliyotaka nikuletee kama zawadi siku ya birthday yako. Iko wapi hiyo iPhone 17? Hiyo iPhone 17 ipo kwenye ile begi la nguo nililokuletea siku ya birthday yako. Na niliweka chini ya nguo kwa sababu nilitaka kuona tabasamu lako kwa surprise niliyokuwa nimekuwekea. Lakini nasikitika kwamba
siwezi kuona tabasamu lako tena. Na pia nataka kufahamisha kuwa nimepata kazi ya ndoto zangu kwenye kampuni ya Google huko Silicon Valley, Marekani. Kampuni nipatia tiketi 2, ya kwangu na ya kwako, ili tuende Marekani pamoja, lakini nadhani Mungu akupanga hilo litokee. Tiketi yako iko kwenye lile begi la nguo, lakini nasikitika kufahamisha kuwa muda matumizi wa hiyo tiketi tayari umekwisha. Nilikupigia simu mara nyingi sana, lakini hukupokea, na pia meseji zangu ukawa haujibu. Ndio maana nikaamua kumtumia hii meseji rafiki yako. Nakutakia maisha mema, na pia nataka ujue kuwa nilikupenda sana. Kwa heri. Tafadhali Malaika, naomba unisaidie nirudiane na Sam. Ningekusaidia cha usiku, ila tayari umeshachelewa. Nimegundua kuwa nilikuwa mjinga sana kumwacha mwanaume anayenipenda. Ni kweli ulikuwa mjinga. Kwa hiyo vumilia ule matunda ya ujinga wako.